Hey, mikoti imekuwa safi kabisa. Nenda hapa kwa kwanza nipige bwana mgwaja, itaniambia sura niliu. Hello, hey, bwana mgwaja. Habari ya asubuhi. Uko safi sana. Sasa vile niliangalia kwa kalenda ya leo, si leo tunapata pesa? Ile pesa for the grouping. Mimi nilikwambia kama chairman mimi nachunga pesa sana. Asante kuniamini tu. Sawa. Mama Gracias. Yao. Hebu toka huko. Nakuja. Ya. Sasa, leo unakumbuka nilikuambia ile chama tunafanyaga? Aliniambia. Vinya nilikuambia ile pesa ya chama tunaenda gawana leo. Aliniambia bwana. Sasa, kuna unakumbuka ile pesa nilikupea hapo juzi ilikuwa kwa bagi? Lakini si uliniambia hiyo pesa ni yetu? Pesa yako na nani? Si uliniambia hiyo pesa ni yetu ya Kibati? Sasa nilienda nikanua nguo, nikanua na kila kitu, nikanua na simu. Hata ingine panya ilinisaidia ikaenda ikafungua bagi ikachukua pesa zingine, sijui hata penye zilienda. Sasa hapo sijui unasema pesa zingine ni gani? Bwana, nini mbaya? Nini mzee we? Nini? Unataka kumpa? Si pesa ya chama tumekula. Hai! Pesa ya chama? Ilikuwa pesa ya chama? Sasa kuniambia basi, na mimi nilishatumia. Si hata jana tulikula nyama, amekukula. Ulikula? Mimi nilikula nyama, nilifikiri umeusa tonga hapo nyuma hapo tukakula samba yetu. Yako yote. Sio pesa ya dogo. Nifukuni msiba ilikuwa pesa kidogo bwana. Kuna hata kidogo ndio mbaki. Mbaki tu 50 na nimekuwa naye nyama ya saizi tunaenda kula. Sasa ulikuwa unasema tu napakaje? Si twende tukauze dogo basi. Sasa hiyo ni nini? Si twende basi. Hii mzee, usikufe. Wewe, usikufe. Usikufe. Usikufe.